Mtazamaji, kama umepita pita katika mitandao ya kijamii, bila shaka umepatana na hizi picha ambazo nadhani unaziona hapo kwa screen. Huyu ni mchungaji ambaye alipigwa na wananchi mpaka akauliwa huko kaunti ya Busia, na ni baada ya kupatikana akiwa na mke wa mtu. Na mtazamaji, unafahamu kwamba hii si mara ya kwanza mchungaji kupatikana na bibi ya mtu, lakini ni kitu ambacho kinaonekana kwamba kinaendelea kuongezeka, kwa sababu recently tumekuwa tukishuhudia sana kusikia wachungaji wamepatikana wakiwa na bibi za watu na kuweza kupigwa, lakini pia wengine mpaka kuweza kupoteza maisha yao kama vile unaona hapo kwa screen. Sasa huyu ameweza kupigwa na raia mpaka akaweza kuuliwa. Hii ni baada ya kufumaniwa akiwa na mke wa rafiki yake ambaye alikuwa anaenda kanisa yake. Lakini mimi ningependa kusikia maoni yako hapo chini katika comment section, lakini pia usisahau kusubscribe hapa ATEN Media kwa habari zaidi. Mimi ndio kama ATEN, hakikisha una subscribe.